Shukran za dhati zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kwenye video hii nataka tumzungumzie Morara, anaitwa Morara Kebaso, ambaye jana usiku alifanya interview Citizen TV akiwa anahojiwa na Jeff Koinange kwenye show ambayo inaitwa JK Live. Show fani ambayo alifunguka mambo mengi sana, ikiwemo simu ambayo alipigiwa na William Samoei Ruto kuhusu kitu ambacho amekuwa akifanya. Pale pale pia alipiga simu msemaji wa William Samoei Ruto, Hussein Mohamed, kuhusu kama kweli Ruto alipiga simu au hapana, ambapo Hussein alisema jamani, huyu jamani muongo, hakupigiwa simu na rais. Sasa yeye kama anaweza kadhibitisha, adhibitishe na mambo kama hayo. Lakini kwenye hii video kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka tufuatilie, na ni maswali ambayo watu wanauliza kuhusu Morara Kebaso. But before that, ni kuombe wewe ambaye tunaungana kwa mara ya kwanza ujiunge na familia kwa kusubscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia ni sema asante kwa kila mtu ambaye siku zote huwa anafuatilia Double Update. So kwanza kabisa, huwa anachokifanya Morara ni kutembelea maeneo ambayo William Samoei Ruto ameshatembelea, na maeneo hayo mara nyingi yanakuwa au huwa yanahusu projects ambazo Ruto huwa anafanya. Kwa hiyo unakuta Ruto anaenda sehemu fulani, kama tuseme Murang'a, anaenda na launch project, kwa mfano kama barabara au shule. Akisha launch hivyo anatoka, and anapotoka hizo stories waga zimeisha hivyo. Kikubwa kwa serikali ni watu waone kwamba kuna project imekuwa launch, lakini watu hawajawahi kupata nafasi ya kufuatilia au kujua baada ya launch ni kitu kipi ambacho kimefanya. Kwa sababu mara nyingi unakuta kitu ambacho kinakuwa launched hakijaanza, unanielewa, hakuna chochote ambacho kimefanyika. Yeye alivyotoka tu na watu wakatoka na ikabaki pale pale. Kwa watu wanaona project zinakuwa launched, lakini hatuwezi tukadhibitisha kama ni kweli zimeendelea, zimeanza kufanya kazi au hapana. Kwa Morara alijitolea kufuatilia tu, anafuatilia na anakuonyesha progress, imefika wapi, imesimamia wapi, hela ngapi imetumika, na amekuwa akisaidia watu wengi sana kujua namna vitu vinavyoendelea. Na kiukweli ameaibisha William Samoei Ruto, kwa sababu naye Ruto anaamini kabisa, watu wanaona hizi projects bana na launch na nini. Ehe, si unajua yeye anataka points ziongezeke, lakini sasa Morara anapotembelea alafu vitu vimekwama, inakuwa ni points zinashuka, mtazamaji. Nina vitu vinne ambavyo nataka tuzungumzie. Cha kwanza kuhusu anachokifanya Morara, kama tu nilivyokuambia, anasema ukweli kwa sababu huwa inaonekana anachozungumzia. Alafu namba 2, ndo uhalisia wa mambo jinsi ilivyo. Sasa wewe usichukulie kwamba imekuwa launched project. Project kukubwa ni kikubwa ni baada ya kufanya launching ni kitu kipi ambacho kimefanyika. Then ya 3, inamjenga yeye kama Morara, kwa sababu naye unajua jamii inamtambua, inamkaribisha, inamwamini, na mambo yanaendelea vizuri. Na hata yeye mwenyewe anasema yeye anakuwa sponsored na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanamtumia mafuta 5,000, 10,000, and inamsaidia kabisa kwenye kuhakikisha kwamba vitu vinakaa vizuri. Again, Morara jana alizungumzia usalama wake, kwa sababu naye Jeff alimuuliza, na ukiona unaulizwa then it's something ambayo it's possible, usalama wake ukoje, kwa sababu Jeff alitaka kujua. I think this is the most important thing hapa sasa. Kwa sababu sawa, anafanya kazi nzuri sawa, hata kazi ambayo anafanya ni very very important, si ndio? Alafu hii hapa pia ni important, usalama wake. So Jeff ikawa anamuuliza, dogo, inakuwaje, hauogopi unachokifanya? Huoni kama inaweza ikakuletea matatizo? Nimeona at the same time mtu alimuuliza kuhusu hiyo courage anatoa wapi, na anapambana vipi, kwa sababu nao kuna hawa abductors, kuna you know, serikali na mikono refu, watu wanasemaga hivyo. So yeye ana survive vipi kuepukana na drama season ambazo huwa zinaendelea ukiwa against
serikali, but akajibu, and jibu lake nadhani sio lazima nikusimulie, but unaweza kusikiliza wewe mwenyewe alichokisema kuhusu hawa abductors na namna ambavyo pale pale pia ikaa anaelezea hata akitoka Citizen namna ambavyo atatoka na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu naye pale wakati anafanya hivyo hiyo interview, wakati naifuatilia nilikuwa najiuliza, jamani huyu jamaa haogopi eh, haoni kama anaweza kafuatiliwa hapa, haoni kama wanaweza Subaru boys wanaweza wakamsubiri hapo nje ya gate wakamfinya au wakamfanyia ile kitu. Anyway, tasikiliza hapo alivyozungumzia namna ambavyo ana deal na swala la usalama wake. Bro Borara, what drives your courage that you don't even seem scared of being silenced? Are you sponsored and by whom? What's your protection against the notorious faceless abductors? That's a really good question. Yeah. Go on. What drives my courage is my love for this nation and my disappointment towards how it is being governed. I think people of integrity and we, the good people who have wanted to see a better country, have been sitting pretty for too long as they ride roughshod on our country, and it is time to take back our country. So in other countries, they have mafia, but in Kenya, the mafia has a country. So we need to take back our country. Yeah. With regards to how I'm protecting myself against the faceless abductors, I like to say that it's only by staying unpredictable and being random, all right? Even as I leave this station, I'm going to leave very randomly. Yes, if they are waiting outside, I'm sorry to disappoint them. Extremely. But I also have to acknowledge that the state has limitless resources if it decides that it is pursuing a person. Therefore, that's why I'm leaving my life to God, that he'll protect me, that they'll look for me and not find me, and that they'll give me an opportunity to continue doing the good work for Kenyans, which is public audit and accountability of debunking lies. Mahali wametenga, mimi natengua. Do you have sponsorship from somewhere? Is there someone sponsoring you? Yeah. The people of Kenya are sponsoring me. The citizens of the Republic of Kenya are sponsoring me. The government knows, Safaricom knows. People have been sending me M-Pesa on my mobile number, 0708-985-611. People have sent me 10 bob, some 50 bob, some send 5,000 from abroad. That's how I'm able to fuel my vehicle and pay my research assistant. So yes, I'm funded by the people of Kenya, and they'll continue to fund me as long as I stay steadfast. They've committed themselves to make sure that I never lack as I do this great work. Okay. Are you not worried for yourself? Well, if I worry too much, I'll not do what I'm doing. Because what I'm doing is extremely risky in the sense that I'm pursuing corruption and saying it as it is, as somebody else would not say it. And in the pursuit of corruption, there are people who have benefited from it. And these people are powerful and they hold positions that are extremely powerful and they control even our security agencies. I've had incidences where my phone is tracked, my phone is tapped. I've had incidences where vehicles that number plates cannot be traced on NTSA hang around my house. I've had such incidences. And even as I go to look for this project, remember some of these projects are in the most interior parts of our nation, sometimes in forests. For example, yesterday when I was doing the water housing program, that's inside a forest, so anything could happen. But I leave my life to God, and I believe that God is going to preserve me as he preserved King David during the time he was being pursued by King Saul, because he had a great future for him. So if I worry too much, I will not do what I'm doing. But I understand that my family is worried. My kids are too small. I have two children, they are too small. They don't understand what's going on. Yeah. But my parents, my wife, my uncles, my aunts, my best friends, my lawyers, they are worried. But much as they are worried, they know who I am. And they know I must do what I'm doing. Okay, so unajua kwa Morara, let me explain something hapa. When it comes to swala la serikali kukutafuta, au rais mwenyewe ameamua kukutafuta, kukupata ni masekunde tu. It's not something ambayo inaweza kawashinda kufanya unless otherwise, but kukupata haiwezi kuwa ngumu. Yeah, as much as kuna watu upotea hajapatikana, lakini wakiamua kukutafuta watakutafuta na unaweza ukapatikana. So it's something ambayo
Inawezekana mtazamaji wangu, so sio tu kwamba hawezi akapatikana, but again, kwa nini hajatafutwa? I think ndio swali lingine, kwa sababu naye pale ana expose serikali, but kitu kingine ni kwa nini hajatafutwa. Sasa sikiliza, serikali kwa namna ambayo unaiona, yani mimi kwa sasa kwa upande wangu, serikali unapofanya kitu against them alafu watu wanakupenda, kuna namna watu wanakukubali na wanakupenda na wanajua unachokifanya, kwamba huyu anatuonyesha vitu ambavyo Ruto hafanyi vizuri, like watu wanamfuatilia, watu wanamkubali, watu hivyo vitu vyote ambavyo unavijua wewe, ni vigumu sana serikali kukutafuta. Alafu inakuwa rahisi kwa serikali kukutafuta kama unafanya kitu ambacho kinaweza kikawaumiza, lakini watu hawajajua vile. Angalia wengi tu ambao wamepotea, wameuawa na nini, sawa, sio kwa kipindi kile, nasema kwa kipindi hiki hapa, kuna watu wanafanya vitu vingi sana, but unakuta inapojulikana sana, watu wanakubali, watu wanakufuatilia, then you can't do that. Alafu pia timing ya sasa hivi, hii timing, I think timing yake pia ni sawa, ni nzuri, kwa sababu nao tumekuwa tukipiga hapa kelele kuhusu watu kuuawa hovyo hovyo na vitu kama hivyo, so it's something ambao hawawezi wakafanya, na hata ikifanyika watu watajua automatic ni William Samoei Ruto au serikali ya William Samoei Ruto. Umeelewa mtazamaji wangu? So kitu ambacho kinamsaidia zaidi ni you know, as much as serikali inaweza kawa haipendi anachokifanya, kumfuata inakuwa vigumu, kwa sababu nao watu wanampa support kubwa, anapata support kubwa kutoka kwa watu, kwao hata iki you know, ikiumana, akifanywa kitu kibaya, wananchi watapiga sana kelele na watamtetea, na itakuwa ni minus kwa William Samoei Ruto. Afu pia wakati huu Ruto anajaribu kutafuta tena ground, umeelewa, anajaribu tena kurudi na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. So mwingine pia alikuwa anaulizia iwapo atapewa nafasi achaguliwe kama labda kiongozi wa sehemu fulani, but again hiyo ina depend na mitaani, namna ambavyo inamuelewa au kama inamfahamu, sababu utofauti wa kupendwa kwenye mitandao ya jamii upo na kupendwa mitaani. Kwa hiyo kama watu watakuwa wanamkubali kutoka mtaani na pia kwenye mitandao ya jamii, mtandao pia unamsaidia, but kwenye kupigiwa kura au kupata nafasi, then watu lazima wamkubali pale pale. But again pia kitu ambacho nimegundua ni kwamba imefika point hata Ruto mwenyewe na ashazoea, you know, it's not something new kwa Ruto kuitwa muongo, amedanganya, you know, these are things ambazo tumezizungumzia almost miaka miwili mitatu inaelekea, and jamaa ndio hivyo, yuko very comfortable na hata jina zakayo, you know, muongo nini hizo, ashaambiwa asha, yani inakaa kama mziki fulani ambayo huwa inajirudia rudia. So Morara aendelee kufanya anachokifanya, it's something good, anafanya Wakenya wanajua kitu ambacho kina, I think that's the most important thing, by the way, watu wanajua pale ili wali launch kitu fulani, but mpaka sasa hivi matokeo yake ndio haya, unaona hiyo, but again pia itamfanya Ruto afuatilie, they are supposed kurudi kufuatilia imefika wapi, huyu contractor anasemaje na nini, wananchi nao wajue, wakae wakijua, okay, kitu ambacho tulianzisha kimefikia hapa na nina mambo kama hayo. Yaani tusitumie tu kufurahisha watu kwamba jamani alikuja alafu alikuja alafu nini kikafanyika, mtazamaji wangu. So at the end of the day, follow up is a must. Yeah, watu lazima wajue kitu ambacho kinafanyika, kinaendelea, and mambo yatakuwa vizuri. But Morara acha endelee kufanya anachokifanya. You know, at the end of the day you never know kesho kutakuwaje. Wewe kama ushaamua kufanya, kama ushaamua ndo direction ambayo unataka kufuata, it's okay. Well and good. So niachie hapo. Kama una maoni nyingine tofauti na ya kwangu, niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.